ni Samido na usubscribe Kururia TV. Support ijabeno. Hey guys, how are you guys doing? Mko fiti? Pia mimi niko fiti kabisa manze. So guys, niko na good news. Tufikeni pale Kururia TV. Make sure you subscribe, you like, you share. Team Caro Sonnie, najua mwezi niangushi. Amo vipi? Let's go. Subscribe YouTube ni channel ya Kururia TV. Kururia TV. Ulirikane wa subscribe. Kururia TV. I'll see you. Kururia TV, lighting up your world.